sana bwana speaker. Kwa majina naitwa Oria mtoto wa James. Point number one. William Samoei Ruto, tumeona umepeleka kutenga huko Viga. Lakini watu wa Viga wamesema rudi utenge huko Sigoi. Kwa hiyo sisi kama wa Kenya, mimi kama Oria mtoto wa James, ningependa kuambia William Samoei Ruto, tumeona kama unakanga, unasimama juu ya gari, juwe ndio uko na wheel, juwe ndio uko na Range Rover. Ningependa kukuambia William Samoei Ruto, sisi kama wa Kenya, hatuna haja ya kukuona juu ya gari. Hatuna haja kukusikia mambo na vitu zenye umetenga. Sisi kama wa Kenya, tunataka kuona William Samoei Ruto. Uniambie mimi kama Oria, mimi William Samoei Ruto, nilitenga hii na nimefanya hii. Kuliko vitu za Uhuru Kenyatta zenye alifanya, zenye alijenga ndio unaenda unafungua. Vitu kama hizo sisi kama Wakenya hatutaki. Nikikuja kwa mambo yenye umesema hii ya Rai. Huyu muhindi. Sio wasu nini huko hiyo sugarcane. Tumesikia vizuri kama Wakenya. I'm not deaf. I'm very well. Nimesikia William Samoei Ruto ukiambia Rai. Eti Rai kama uwezi. Kama Rai awezi withdraw kesi ambayo amepeleka kotini. Ako na three options. Three hivi options. Moja, apande ndege aende kwao. Pili, umemwambia a withdraw case. Tatu, umemwambia kama ja withdraw case ataenda huko juu. Sasa utatuambia William Samoei Ruto, mimi utaniambia huko juu ni wapi? Huko binguni utatuambia? Mimi nikitoka Siaya nikuje Nairobi, utaniambia huko juu ni wapi? Kama ni Shakaola, utatuambia unataka kupeleka Rai Shakaola. Na kama umepeleka Rai Shakaola, utakunia Rai mwingine. Hii Kenya sahi sasa tutabembeleza na William Samoei Ruto. My friend, mimi kwetu mimi ndio last born, lakini nasemanga hivi. Nyinyi watu wengine hapa wananiambianga bwana, wacha kuongea nini mbele ya kamera. Mimi nasema hivi. Mimi najua wakati niliumbwa, waliumba shujaa. Mama yangu walikunia shujaa. Kwa hiyo mimi siwezi ogopa kuface William Samoei Ruto. Unasikia? William Samoei Ruto, I'm telling you, mimi asoria. Wacha kutisha watu. Watu wako na right of freedom. Watu wako na right ya kusema kila kitu. Watu wako na right ya kutembea hii Kenya. Don't frustrate people. Umesikia? Na Gachagua, acha kutusi Raila Molo Odinga kikichwa. Wewe Gachagua, nikipata naweza kukunyonga vibaya.